Saa chache baada ya kutupilia mbali mazungumzo kati ya muungano wa serikali na ule muungano wa Azimio Moja wa Kenya, Odinga ameweza kuzungumzia hatua hiyo. Odinga ameweza kupongeza hatua ya wabunge wake wa Azimio Moja wa Kenya kwa kuweza kusimama imara na matakwa ya Azimio na kukataa kuhongwa, huku akieleza iwapo Ruto hataweza kukubaliana kufungua seva za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini wataweza kurudi barabarani baada ya siku saba. Pia Odinga aliweza kueleza kuwa wabunge wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya ambao waliweza kugura mrengo wao na kuweza kununuliwa na kuingia serikalini wanapaswa kuweza kujiuzulu ili kuweza kuingia kwa uchaguzi mdogo kutafuta wabunge halali. Hata hivyo, mrengo huo uliweza kuhapa kufanya lolote wawezalo kuweza kuchunga vyama vilivyopo ndani ya muungano wa Azimio ili visije vikaingiliwa na utawala wa Ruto. Odinga aliweza kueleza iwapo matakwa yao kama vile moja, kuweza kufunguliwa kwa seva za tume uchaguzi na mipaka, mbili, kupunguzwa kwa harama ya maisha, tatu, wabunge waliohama Azimio kuweza kujiuzulu pamoja na kuweza kurudishwa kazini kwa makamishina wa tume uchaguzi na mipaka hapa nchini walioweza kuachishwa kazi kama vile Juliana Cherera pamoja na wengine watatu, hayataweza kutimizwa, wataweza kurejea barabarani kwa maandamano ambayo yatakuwa ya kumng'oa Ruto mamlakani.